Sasa napenda kusema hiyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naombea wazee wabadilike, si ndio? Amen. Lakini mmewahi jua kitu moja? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitu moja ni kwamba na wewe una hamu ama una fikira za kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Unataka mimi nibadilike, si ndio? Niwe baba mzuri. Mlezi mzuri wa watoto. Mungu anayependa mama. Nafurahi. Amen. Lakini jambo moja ni kwako. Wewe uko tayari nao kubadilika? Amen. Uko tayari? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua wakati mazito na magumu unayoyaona kwa mzee inaanzia na akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inaanzia nani? Kili yako ndio inaanza kukwambia tu huyu mzee ameanza kufanya nini. So wakati inapoanzia hapo unaanza kuteseka kwa akili yako. Sasa chuki inaanzia kwako, sio inaanzia kwa mzee. Chuki unaanza tu na wewe. Haianzi na mzee. Mzee hata kabla hajakufikia wewe umeanza tu kumchuki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu kazi yako ni kutii. Kazi yake ni kukupenda. So mbona wewe uanze kumpenda na wewe unataka umtii? Bwana Yesu asifiwe. Unajua imekuwa vice versa. Wamama wanaanza kupenda wazee. Ati mimi nimempenda tu mzee wangu lakini haoni. Nani alikwambia mzee anataka kupenda? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sana anataka kupendwa ama anataka mtu atii? Atii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unampenda, nani alikupa amri ya kumpenda? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna amri ambayo inasema kwamba na wake wawapende waume zao. Wawatii. Alafu waume nao wawape? Wawapende. Sasa ulalamike kwa sababu haujapendwa. Lakini usilalamike kwa sababu ati wewe unampenda na yeye hataki kukutii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ukifika hapo sasa utaanza kujua ya kwamba ni nini nataka niombee. Kwa sababu unaweza kuwa tu wewe ndio kichwa maji na unaomba mzee afanye nini? Badilike. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Unajua lazima uketi chini. Nilisema mkae chini kwanza. Mwanze kufanya hesabu. Hapa ilianza namna gani? Ndiyo nikaanza kujua ya kwamba mzee anipendi. Ilianza namna gani hapa? Sasa wakati unapoanza hesabu ile utajua chanzo ya maombi yako na chanzo ya kupendwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo kutii, Biblia inasema hivi. Lazima wewe bali kutii. Na unajua kutii watu wanasema namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu huwa wanafikiria ati kutii lazima huyu mtu atende mema ndio yeye akutii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia haijawahi tamka kitu kama hicho. Ati msee afanye mema alafu ndio wewe ufanye nini? Kutii. Ndio tu ni Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia nasema hivi, kutii inapoonekana ya kwamba huyu mama ni mtiifu, anatii. She is obedient. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi utapatikana ya kwamba sasa huyu anaweza kuachana na tabia hizi alizo nazo kwa sababu ya utiifu wa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Unajua ilibadilika wakisema kwamba ati lazima nione vile ni mtii kwa sababu nione kama amebadilika ndio ni mtii. Ni mtii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani unaendelea tu kuongeza uzito kwa mwingine. Kwa sababu hakuna siku utaona amebadilika. Kwa sababu akili yako haijafanya nini? Haijabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Juu kuna mawazo mengi unaomwazia ukiwa umekaa. Neno la kutii imekuwa ngumu kwa mama wa siku ya hizi. Hakuna kutii. Yesu asifiwe. Amen. Wanatii? Wanaja madeni. Wamama nyinyi mnatii? Ndio. Ah.
Unati? Aya, fanyeni hivi tik kama mnati. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati mzee anapotaka utiifu wako, wewe unasema umempenda. Wakati nao unapotaka kupendwa, mzee naye sasa anataka akutii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati lazima afuatane na mambo ninayofanya ni ninayomwambia, asiponisikiliza, asiponitii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unajichimbia mtaro wewe mwenyewe. Kwa sababu wewe unastahili upendwe, na yeye anastahili, wewe unastahili mtii na yeye akupe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu huyu tulijifunza siku nyingine kwamba lazima mtu mmoja apate kunyenyekea. Unajua maombi pasipo kuwa na nia ya kuvuka ni jambo lingine hatari. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilisema kuungama na kutubu ni mambo mawili. Yeah. Mtu anaungama dhambi baada ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani kutubu nilikuwa naenda hivi na nikaambiwa hii njia ni mbaya, nakeuka. Na ninapokeuka naungama dhambi za kutotii, kwa sababu nilikuwa naenda kwa njia ambayo haikuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. So ninatubu alafu niungame dhambi zile ambazo zilikuwa zinanielekeza katika njia ambayo ni mbaya. Tayari nimekeuka, nimesema sasa hili sitalitenda, nataka nitembee katika njia ambayo nimefundishwa ni nzuri. Na sasa wakati unapofundishwa unaona unadhalalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kitu unaona ni kama mtu amekudharau. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani kuna shida tuko wazee na kuna shida tuko wa mama. Mtu haelewi anataka apende na mtu haelewi anataka atii. So anayetaka kutii anasema anapenda. Mimi nampenda. Mimi nimeweka nini? Mapenzi yangu yote kwake. Lakini naye haoni. Bwana apewe sifa. Amen. Sasa mtakapobadilika basi ni mambo tu ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo tu ya nini? Amen. Hiyo tukisema hata tuende mbinguni tutapotelea tu hapa hewani kabla hatujafanya nini? Tutafika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tu wacha Mungu atusaidie tukubali tukufe. Yaani kama ni kiburi, kama ni uwazi, kama ni temperament ambayo tulijifunza siku nyingine, hiyo haiba ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inasumbua maisha. Na nowadays kweli hiyo ndio inasumbua. Nilisema siku zingine mkasema tu alitoa wapi temperament, alitoa wapi. Hiyo ndio inasumbua watu. Kwa sababu mama haelewi mzee, mzee haelewi mama. Yaani wakati mzee anapopenda, mama hajui anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Mama hajui anafanya nini? Na wakati mama naye anapotii, mzee hajui kama mama amemtii. Kwa sababu hakuna anayeelewa kutii na hakuna anayeelewa kupenda. Yaani wako tu. Nisema siku nyingine naweza tengeneza darasa kubwa sana. Na kiko. Sio tu darasa without kiko. Wasipofanya vizuri wapate punishment. Bwana Yesu asifiwe. Ili waelewe kupendwa ni nini na kutii ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili kwa sababu mnaharibu huduma wa Mungu kwa sababu ya mambo madogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mambo tu madogo kabisa.